Sasa tunasema mambo ya mashamba tutangalia. Mambo ya hati miliki ya shamba, title deeds, ambayo hajapewa hapa. Haifiki December mwaka hii kama yote hiyo title deeds hajapewa. Tutamaliza. Kila mtu atakuwa na hati yake ya miliki ya shamba hapa. Alafu mambo ya usalama, tutuleta usalama hapa. Hata kama mpaka tuweke majeshi kwa mpaka hapo. Na wengine ambao wako na silaha wanabeba hapa hovyo hovyo, tutachukua hizo masilaha zote na rudisha katika store ya nini. Hatuwezi kuishi katika nchi ambayo kuna hali hatari kila siku kwa siku. Watu wanapigwa risasi hovyo hovyo. Itakwisha. It shall end. It shall end. Kazi ya jeshi ni kulinda taifa dhidi ya hatari kutoka nje. Sio? Lakini hatuwezi kuwa na milisha ambayo wanatembea na bunduki hapo na pale, wanaiba mang'ombe, wanapiga raia na wanawacha hapo hapo. Wewe mwenyewe utakwenda jela. Sawa sawa? Tumpaka tutaweka usalama katika taifa letu. Sasa hapa nyinyi wengi wenu ni wakulima. Tunataka kuboresha hali ya ukulima katika taifa letu. Hakuna taifa ambayo imeendelea ambayo wakulima hawapati msaada ya serikali. Inaitwa subsidy. Sio? Kwa hivyo sisi tutafanya subsidy kwa wakulima wetu. Kwa upande ya vifaa vya kulima, kwa upande ya mbegu, kwa upande ya mbolea na kwa upande ya soko. Mbolea itatoka kule shilingi 6,000, 7,000, tarudi 2,000 na kwenda chini. Sawa? Sawa. Ili wakulima wetu waweze kulima kwa njia ya sawa sawa. Alafu mambo ya NCPB. Ile karata ambayo inapigwa hapo kila siku namna hii. Kuleta mahindi kutoka Uganda, kutoka zi wapi? Itakwisha. Kwanza mpaka tuuze ile mahindi ambayo wakulima wetu wamelima hapa yote. Kama hakuna ndio sisi tunaagiza kutoka nje. Tuelewe sawa sawa. Na wale ambao wanaleta mahindi si mnawajua? Mnawajua? Wale ambao wanafanya biashara kule kwa NCPB si mnawajua? Wale ambao wanaleta mbolea si mnawajua? Unajua? Hapo ndio jamaa anapiga anapoweka anasema ati mimi naleta suluhu nini? Wewe ndio mwizi. Utawezaje kusaidia watu? Hao watu mambo yao tunawajua, sio?